Yo maneno iwe mzuri. Aya. So, hii ndio kanisa letu la Olojira ya Skofu. Asante. Na ninatarajia kuko na vijana, kuna watoto, kuna wamama. Unaona wamama wamevaa kitambaa WWK. Aya, DJ pole pole sauti kidogo. Aya. Nataka wimbo wa Kimasai. Kimasai. Aya. So, Bishop, hili ni kanisa letu. Yes. Na ninatarajia ya kwamba Bwana anaendelea kuinua na kutenda, na najua wengine wako kule shughuli, wanaendelea na shughuli kwa sababu pia kuna upishi unaoendelea. Na hili ni jambo moja la kushukuru Mungu sana, ambalo ni kanisa letu la Olojira, na Bwana ametenda mema na mazuri. Situ wapigie makofi mazuri. Aya, kama wimbo iko tayari tunawawekea, wasikae kama wimbo ijakaa. Nataka kuwekea wimbo nusu kabla Bishop hajaenda. Harakisheni hapo tafadhali, changamkieni. Na mashini sio paletiwe na watu wengi tafadhali. Weka kama niyo kiku, kama bimbo karibu. Enda mwiko mumeweka. Tuwene kama mumefurahia kuwapea mchungaji ama turudi na yeye. Mkiiba, mkiwa roho chini. Weka nile wimbo ya mwiko mumeweka. Aya, weka ile hata kama ni ya Kikuyu uliko umeweka. Mesi ile gia bebo eno deke mena. Ona bishofu uga nebi, ata ukura gia mpaka unti ya tumia. Ona muhujia na umutumia wago uku. Na siyo ni baraka kubwa sana. Aya. Sijui, Kimathi yako wapi? Jine kijana wakahu Kimathi kuja. Kimathi yako wapi? Wacheni kama sio hivyo wekeni yeyote. Yeyote tu. Kama hiyo keyboard na inakataa weka hii USB. Aya, sasa wajirai ni kama hamna bahati. Wale watu wenu wa DJ wameshindwa kupanga ile kitu. Shika hii USB. Weka vipo. Weka vipo na battery off ile ya kijaruo. Hata kama ni ya kijaruo tuaipa ya kijaruo. Na battery off. Oh, sawa. Haya. Ay, nakama muna iba hivyo, tuta. Makofi mazuri. Haya, asante.